Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Karibuni ndugu wapendwa Mengo TV, na hii leo tumekuandalia somo zuri sana kuhusiana na dawa ya macho. Dawa ya macho. Na dawa hii ya macho ni huu mti. Inatokana na huu mti unafahamika kwa jina la Mzalia Nyuma. Mzalia Nyuma. Mzalia Nyuma. Ndiyo huu mti unaoona hapo. Somo la leo litahusiana hilo na huo mti. Sasa basi, awali yote ni kuombe kama bado hujasubscribe, usisahau kusubscribe hapo. Bonyeza makengele, weka all notification ili mtu wa kwanza upata video zetu pindi pale tunapozituma na kuziweka mtandaoni. Ndugu yangu, rafiki yangu, mwana Mangulingwa, huu mti wa Mzalia Nyuma ni mti ambao unatibu maradhi mengi sana, ni tiba vitu vingi sana. Ila tutakuletea masomo mafupi kuhusiana na jinsi ambavyo unavotibu kwa idhini ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Sasa basi, hii leo nakuelezeni faida ndogo sana kuhusiana na hii huu mti wa Mzalia Nyuma kutokana na tatizo la wale wenye matatizo ya macho. Ndugu yangu, tafuta kama unasumbuliwa na macho, tafuta huu mti ambao ni Mzalia Nyuma. Huu hapo na uona huo. Na asili ya Mzalia Nyuma, huu mti kawaida yake huwa unazaa nyuma ya majani yake. Nyuma ya majani yake. Ukiangalia vizuri haya majani kwa chini hapo ndio matunda yake huwa yanatokeza. Sasa basi, huu mti Mzalia Nyuma linatokana na ilo tukio. Sasa basi, huo mti tafuta majani yake. Utapokuwa umechoma majani yake hayo ya ponde ponde, utapokuwa umeponda ponda, utaponda vizuri kabisa, utachanganya na maji. Baada ya hapo unaweza kutumia kuosha macho yako kwa mtu ambaye anasumbuliwa na macho. Either hayo macho yameingiwa na mdudu, yameingiwa na mchanga, au yana matongotongo au maradhi yoyote yale ya macho, basi tumia kuosha katika hali ya design hiyo. La hasha, kama sio kuosha, kwa maana kwamba unachukua haya majani na twanga, unachanganya na maji afu unatumia kunawa katika uso, wengine hutumia unatwanga, unatia vijimaji kidogo afu unatonesha vitone katika jicho, pia unaweza kutumia. Lakini wengine hupendelea kutumia huu Mzalia Nyuma, huwa wanaochukua wanachuma jani yake wanayachemsha, afu yale maji wanatumia kwenye kunawia uso wao. Sawa eh? Kwa ile mtu ambaye anasumbuliwa na hayo matatizo ya macho, huu Mzalia Nyuma utakutibu insha Allah kwa idhini yake Mola wetu Jalla Jalalu. Kwa hiyo ninachokuomba, tumia katika hali design hiyo. Hii ni faida imekuleteni kutokana na huu mti wa Mzalia Nyuma. Na baada ya somo hili na kuleteni somo lingine kuhusiana na faida za Mzalia Nyuma katika kutibu maradhi ya homa na kadhalika. Ila tu ni kuombe wewe rafiki yangu, kama bado hujasubscribe, usisahau kusubscribe, usisahau kucomment, usisahau kushare, weka all notification ili mtu wa kwanza kupata video zetu pindi pale tunapozituma. Asante sana.